Mwenyezi Mungu uzidi kutuimarisha ili tuwe na shukrani kwa watu hawa wawili pamoja na familia zao. Tuendelee kuwaombea ili wajaliwe neema na baraka kutoka kwako. Twakuomba utusikie. Twakuomba utusikie. E Bwana uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya mauti, usikilize kwa wema sala zetu na utujalie ili hayo yote tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Baraka zake Mwenyezi Mungu za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima. Amen. Naomba.